wa Kenya mkiwa Luthuli Avenue, tafadhali usijaribu kununua ma TV ama any electronics kwa hizi maduka. Hawa watu ni wezi, watakuja hapo hivyo watakuvamia, watakudanganya. Ile TV unaenda kununua watakwambia wewe nunua smart card sasa. Oh sijui hiyo TV nini nini nini. Unaibiwa pesa hapo live, alafu watu kama 15 ama 20 wanakujalia. Don't buy any TV hapa Luthuli Avenue kama una plug. Na kama una plug, kuja nikupe plug. Atakuchukulia TV yenye unadai na atakuitisha kamacho. Lakini hapo usijaribu kununua TV. Watu wengi wamepoteza pesa sana hapa hivi. Kuna ujinga mwingi inaendelea. So ukienda pale hivyo manzi, unaenda pale kama innocent client unataka kubai TV. Hapa Luthuli Avenue mimi nimekuambia lazima ukuwe na plug. Ama ukuwe na, ama uende kwa walalo. Enda kwa walalo kununua ma TV. Hawa walalo wezi kakucheza. Wanakuwaga straightforward sana. Lakini hawa nyole ngumu, hawa wenzangu hawa, kina Njoro, Wafula, Omondi, Onyango, tafadhali pale utachezwa live live. Watakutoka na hakuna kitu tadu. So tafadhali kuwa janges. Enda kwa walalo ama ukuwe na plug. Na kama una plug, toka mbio sijaribu, utaibiwa.